jam. Eh, kuna jamaa hapa, hapa ni kuna anaitwa nani? Eh, Chinese. Wewe, alafu tukivuka hapa tunaenda aje ba? Alafu tukisikia hapo, alafu kwa pale tunao. Hebu tuende tuone kwanza. Bado unajenga? Ngoja kwanza niende. Tatarudi hapa. Sisi ni wale ma adventures. Unaona kwenye tunapitia na huku ndio tunatengeneza njia ya kuvuna barabara. Kama nimebeba kuna mtu amenishika, kuna mtu amenishika tani tani. Hapa. Hey, hey. Sasa tunaanza dungi na nini? Sasa tunatakanya ngoko na nini? Hey, hizi in deep shit. And you guys are talking about Kushikana. Eh? Ah. Kusimama vizuri. Aya. Wow, wow. Aya. 1, 2, 3. Nitaji usaidizi. Sana lala hadi mane. Nitaji usaidizi. Kama uko sawa. Mimi nataka kuanguka. Sileta mkono nikuvuta. Niko hapa kuanguka. Oya. Kai. Kuanguka. Nani ako na phobia height? Ha? Uko na phobia height? Kabisa. So, siwezi kubeba na private jet yangu.